Hu jambo, Mackenzie. Si jambo, Libby. Havari za leo. Nzuri sana. Na wewe je? Njema tu. Njema tu? Kwa nini? Kwa sababu, nilipoteza kadi ya identifikasyoni yangu. Pole sana. Ulipata kadi mpwa? Mpia? Ndio. Nilienda ofisi ya kadi asubuhi hii. Nzuri. Una mitihana wiki hii? Ndio. Nina mtihani ya organizational behavior siku ya Alhamisi. Na nina incha ya the AIDS epidemic. Siku ya Alhamisi pia. Mbaya sana. Na wewe je? Nilikuwa na mitihari wiki iliyopita. Nina mitihana tatu. Nzuri. Let's see. Utaenda wapi kwa likizo? Nitaenda nyumba yangu katika Chicago. Yay! Nitahangaika kuona mbwa wangu. Utuenda wapi? Sitaenda kukote. Kuwa mbali sana kwa mimi kuenda nyumba yangu. Pia ninafanya kazi. Ah. Ninafanya zoezi sasa. Kwa heri ya kwanana. Kwa heri ya kwanana.